Hey yo, what's poppin', it's your boy Vivane boy, Vanis Kakari Souza. Another day, another reaction. It's all about reaction, it's all about maombolezo ambayo yanaendelea katika pande mbalimbali za dunia, the Africa na Tanzania. Ni kipindi ambacho kigumu watu wanapitia, wasanii wanatoa nyimbo nyingi za kuimba, watu maarufu, wachekeshaji, macomedians, ndo hao wachekeshaji, watangazaji, pia wote wameguswa na tumeona wame share feelings zao pamoja na sisi kwa video kazanza ufanya reaction. Nadhani umeona pia vile vile kuna nyimbo ambayo nimeona kwa kipindi hiki kizito au kigumu tunachomboleza msiba mkubwa uliotokea Dr. John Pombe Magufuli. Tukumbuke nyimbo ya Madee ambayo alitoa mapema kabisa mwaka jana mwezi Agosti, na alikuwa inamhusu Magufuli, na ni story ambayo ni nzuri sana. Nadhani tuifanyie reaction, tuangalie aliimba kitu gani, na ni nyimbo ambayo ilivotoka ilikuwa ni underrated, watu wengi walikuwa hawajaielewa, ila baada ya msiba ndio imekuja ku make sense. Na nadhani ni nyimbo ambayo itatumika hata kwa generation ijayo kama nyimbo yenyewe ilivolenga. Nyimbo inaitwa Hadithi 2060. Kwa hiyo ni kama miaka 40 kutoka sasa, ambayo itakuwa ni nyimbo nzuri sana kwa kuhadisia kizazi kijacho Magufuli alikuwa ni mtu gani. Anaitwa Madee All the Way from Manzese pale. Tusikize naye anasema lipi. Ni nyimbo ambayo imetoka mwaka jana. Imagine, ila ime make sense kwa uzito kabisa na watu wameipokea kwa ukubwa, kwa sababu ilikuwa ni underrated. Kipindi hiki ndio imekuwa kubwa zaidi. Maneno aliongea ni mazito sana. Vivo boy, subscribe hapo chini, turn on notification kwenye makengele, unakuwa kwanza kabisa. Na hapa pole watu wote, na vile vile namuombea kwa Mungu Dr. John Pombe Magufuli. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. You know what, Rego. Stand for Manzese music. Welcome Dar es Salaam. It's Madee, y'all. Yeah. 2015 ulikuwa mwaka mzuri. So nyimbo inaitwa Hadith, ni kama anatupa story hapo, tunaongelea kama ndo miaka 40 baadaye Madee anawasimulia sasa vijana wakati huo kwamba 2015 kulikuwa na nani na nani. Nyimbo nzuri sana, nyimbo nzuri sana ya kuikumbuka, ya kumshangilia. So tulie tu na vivyo tumshangilie kwa mazuri aliyofanya. Yeah. 2015 ulikuwa mwaka mzuri, tukamchagua John Pombe Magufuli. Alifanya mazuri, hakuna sifa kama duli, alipinga vibuli wa madaraka kama nduli, alipinga kwamka na hangover, alichukia foleni za stopover, akaanza tazara kujenga mafei hover. Hey nigga, huyu ndo hover. Ulipo popote wana tunakupa tano, ulipo popote wana tunakupa tano. Na ikumbukwe hile ni awamu ya tano, ilikuwa poa, haijawahi kuboa, na kama ulikosoa we mwenzetu ndo na doa. It's true kwamba awamu ya tano ilikuwa poa, ni ya tano ilikuwa poa sana, haikuwahi kupoa, na kama ilikuwa poa, haijawahi kuboa, na kama ulikosoa we mwenzetu ndo na doa. Ina maana haujawahi kupita pugu, sawa haupandi wewe, ina maana hauna ndugu, baba ujugu, wacha gubu, jawone Manzese viberiti kama njugu. Hadithi, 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 tuhadithie. Na nimependa sana kwa sababu ya Madee kaifanya nyimbo hii, na vile vile yuko na kwenye hiyo sauti. Tuhadithie ni mwanae, kwa hiyo nyimbo inaitwa Madee featuring Chonge. Kwa hiyo Chonge ni mtoto wa Madee. Nyimbo nzuri sana, imemsifia, imemuongelea, imejitosheleza story fupi kuhusu Magufuli na kipindi cha awamu ya tano, kipindi cha kuwa rais, alipokuwa rais. Kwa hiyo hivyo it is what it is. Tulipendaga sera zake kipindi anatuongoza, asiyefanya kazi basi asile na taoza, mabuldoza walomchokoza, wakuwa na kuta nzuri zaidi ya jela walioza. Alitwa nani? Mwite Pombe Magufuli. Mpenda mani tena maskini jeuri, mpenda mani tena maskini jeuri. Nimependa sana line. Kazaliwa tato mji mzuri kama Napoli, na ukitaka sato sangara pia wapo. Mpenda mani rais wa wanyonge, tena zamani wali
nimesoma bule kina Chonge. Sikulipa fee mpaka namaliza chuo. Kwa hiyo tena zamani walisoma bule kina Chonge, kipindi cha madaraka ya Magufuli watu walisoma bule mzee. Hakulipa fee Madee. Wakati huo Madee alikuwa anafanya nini? Zamani walisoma bule kina Chonge. Sikulipa fee mpaka namaliza chuo. Nilitwa Madee na na hela wakati huo. Dunia ilimsifu, wanamuziki walimsifu. Walimvika mataji ya kimila na kichifu. Huyo ndo rais wetu sie wakati huo. Haya wote mkalale, kesho si mnakwenda chuo. So huyo ndo rais wetu sie wakati huo. Amen, nimependa sana, ni bonge story. Rais wetu sie wakati huo. Tuna mengi ya kujizunia kwa kipindi hiki kwa miaka baadaye. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo iko positive sana. Na mheshimiwa alipata mwenye wakati kuisikiliza, kwa hiyo vika mataji ya kimila na kichifu. Huyo ndo rais wetu sie wakati huo. Haya wote mkalale, kesho si mnakwenda chuo. Hadithi, hadithi, hadithi. Tuhadithi, hadithi. Nimependa sana idea Madee. I mean, yani wow. Idea nzito sana. I don't know aliwaza kitu gani kwa kipindi hicho. Ila ni nyimbo ambayo wow. Hata wizara zake kamwe hazikulala. Aweso wa maji utalii Kigwangwala. Alikuwa ni mwenyekiti wa sisi na alitufanya sisi tupendwe kila sehemu. Alikuwa ni mwana kwetu, yeye kiongozi wetu. Alikuwa ni mchizi wetu na alikuwa ni baba yetu. Huyu ni alikuwa ni mwana wetu. Yaani alikuwa ni kila kitu kwetu. Sisi na alitufanya sisi tupendwe kila sehemu. Alikuwa ni mwana kwetu, yeye kiongozi wetu. Alikuwa ni mchizi wetu na alikuwa ni baba yetu. Huyu ni mwamba magu kutoka Chato. Alikuwa ndo rais bora kupinga shauri yako. Alikuwa ni rais bora ukimpinga shauri yako. Hadithi, hadithi. Tuhadithi. Hadithi. Hadithi, hadithi. Tuhadithi. Hadithi. Yeah. Hadithi, hadithi. Zile za kale. Hadithi. Yeah. Hadithi, hadithi. Za hapa kula hapale. Wow. Damn King said. Tuhadithi. This is Madee. But by the way, hata ili beat lenye instrumental ati yani linalia, unajua linabembeleza fulani, linakufanya ufili kweli. Ni hadithi ambayo ni wonderful story. Janja ro tuhadithie. And your son please come on tuhadithie. Chato one, Chato one. Kwetu studio Msafiri ametisha sana, ni bonge ya video, imeonyesha mambo mengi, ila pia ni bonge ya nyimbo, ni bonge ya idea. Madee pamoja na binti yake Chonge ni bonge ya nyimbo, ni Hadithi 2060 au sio bwana, 2060, bonge ya hadithi ambayo tutasimulia kwenye generation zijazo, na jina la hayati John Pombe Magufuli itabaki katika kumbukumbu ambao itakuwa ni watu, yani historia yake itasomeka kwa upana wa positive, yani itasomeka kwa positive zaidi, kwa sababu mengi ya kuelezea kwa kipindi chake, kwa muda wake mfupi alivyokuwa rais. Imagine mzee. Viva ni boy Van Sakari Soza, alikuwa ni Madee. Na poleni kwa wote ambao umeguswa na msiba huu, naendelea kuwapa pole, ila muhimu kwamba tusisitize kwamba tumombe, kikubwa ni kumombea kama alivyokuwa anasema, kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Van Sakari Soza, subscribe ni follow, tutakupitisha sana. Ifo akina uruma.